Nionapo amani kama shwari. Salama rohoni mwangu. Ana niko na Yesu. Hata ije majanga ya dunia. Inua mikono mwambie Bwana ni salama. Ingawa shetani atanitesa, nitajipa moyo. Kristo ameona unyonge wangu, amekufa kwa roho yangu. Salama, salama. Something is happening here. The Lord Almighty, Bwana Mungu Mkuu, who reigns forever,
naye tawala milele. His name is mighty name. Jina lake ni mkuu. Thank you Jesus. Asante Bwana Yesu. Without you Lord, bila wewe Bwana, we are nothing. Sisi ni bure. Without you, bila wewe, our riches are nothing.